Na matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya, msikilizaji mpenzi wa Radio Okapi. Ni wakati muhimu wa kuweza kufuata taarifa zetu katika lugha tukufu na bora la Kiswahili. Kwanza huu ni muhtasari wake. Timu ya pamoja ya kufuatilia kuweza kumaliza vita kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na AFC M23 sasa imekwisha kukamilika, ikiwemo wakilishi wa FARDC, AFC M23, MONUSCO na CIRGL. Na muungano wa madaktari Silimed umeweza kufungua mashtaka dhidi ya askari polisi. Hiyo ni baada ya madaktari hao kuweza kushambuliwa wakati wa maandamano yao ya amani hapa mjini Kinshasa. Huko Kananga, katibu tendaji wa chama cha ACD Eli Mputu anaendelea kuzuiliwa na shirika la ANER baada ya kuweza kukamatwa kwake, wakati huu ambako chama chake kinakuwa kikiomba ili aweze kuachiliwa huru bila masharti yoyote. Haya na mengineo ni katika taarifa hii inayokujia na Jeremy Baraka. Punde kidogo ni taarifa kamili. Naam, karibu kupokea taarifa kamili. Kama tulivyosema kwenye mtasari wetu wa habari, timu la pamoja la kuweza kufuatilia ili kuweza kukomesha vita kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa machama cha AFC M23 sasa imekwisha kukamilika. Maafisa watatu wa FARDC waliweza kuwasili mjini Goma wiki hii kwa helikopta ya MONUSCO ili kuweza kujiunga na timu hiyo. Timu hiyo inaundwa na maafisa watatu wa FARDC, tatu wa AFC M23, wataalamu watatu wa MONUSCO pamoja na wakilishi wa nchi za maziwa makuu CIRGL maarufu. Kwa mjibu wa duru zetu mbalimbali, ujumbe wa kwanza wa ukaguzi utaweza kuajiriwa kuweza kuanzia kazi wiki ijayo ili kuweza kuona namna gani maeneo ya huko kaskazini inaweza kuhitimisha mapambano ambayo yanakuwa yakiripotiwa sehemu hiyo. Bunia, utulivu umerejea katika maeneo ya Nyakunde, Marabo wilayani Irumu siku mbili baada ya kuweza kuuawa kwa kiongozi la kundi linalomiliki silaha FPIC. Hata hivyo, siku ya 4 kulikuwa na mabishano ya risasi kati ya vijana wenye silaha na vikosi vya usalama. Kwa mjibu wa raia wa sehemu hiyo, hali kwa sasa iko shwari. Huduma katika hospitali kuu ya Nyakunde zimeweza kuanza tena kawaida, lakini mashirika ya kibinadamu yaliyokuwa yameondoka bado hayajarejea. Barabara ya Bunia Marabo nayo imeweza kufunguliwa tena kwa usafiri wa kawaida. Ulimwengu ulisherekea hii siku ya 5 tarehe 17 mwezi huu tunao siku kuu ya kimataifa ya sheria. Katika sherehe hiyo, Fondation Congolaise pour la Promotion des Droits Humains et la Paix, FOCDP, inaomba iweze kuchukuliwa hatua dhidi ya wahalifu, hasa wanaoendesha ukeukaji wa haki za kibinadamu na wale ambao wanataka kuweza kusefusha mamlaka ya kimataifa ajili ya uhalifu CPI maarufu. Kiongozi wa shirika hilo Monseigneur Andre Marie Kito Masimango ameweza kusema kwamba siku hii imeweza kuja wakati ambako wanasiasa wengi duniani walijaribu kuweza kuona namna gani ya kuweza kusefusha mahakama hayo iliyoweza kuanzishwa huko mjini Roma miaka 28 iliyopita. Amesema kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna vita ya miaka zaidi ya 30 ambayo inaweza kusababisha pia mauaji, ubakaji, kuajiri watoto kwa nguvu katika makundi yenye kumiliki silaha na kuweza kuharibu hata vijiji vingi. Kwa hiyo CPI inabaki matumaini ya mwisho ya wahanga hao wa vitendo hivyo ili kuweza kupata haki yao. Monseigneur Andre Marie Kito Masimango kwenye microphone yake Roneli Ntibonera. Sheria yetu ya Kongo haiyakuwa kweli na uwezo ya kuweza kusambisha mambo yenye kuhusu matendo mbalimbali ama tunaita makrime internationaux, na ni ya lazima sana nchi yetu Kongo iendelee kushirikiana na CPI ili kweli CPI iweze kusaidia nchi yetu iweze kuwa na nguvu ya
ya kuweza kukomesha matendo hayo, na pia kwa kuweza kusaidia wa viktime na makomunote yote ya Kongo yenye kuteseka waweze kupata haki yao. Fahamuni kwamba uhalifu wa kimataifa unaendelea kuongezeka kutokana na vita vinavyoendelea nchini DRC. Ndiyo maana ushirikiano kati ya CPI na DRC unapaswa basi kuendelea ili kuweza kuhakikisha waathirika wanapata haki ipasavyo. Turudi tena huko Beni ambako katika sherehe hii ya siku ya kimataifa ya haki, watetezi wa haki za kibinadamu waliweza kusherekea siku mbili iliyoweza kuandaliwa na Sepado tukiwa mjini Beni, Kivu Kaskazini. Lengo ilikuwa ni kuweza kuimarisha kuhusu mfumo ya haki ya kimataifa na mapambano dhidi ya kutokuweza kuwajibika kwa wahalifu, hasa wale wanaokeuka haki za kibinadamu. Kwa mjibu wa mratibu wa Sepado, Omar Kavota, ni wakati muhimu wa mahakama ya kitaifa ya uhalifu CPI kuweza kushirikiana na sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wahalifu wote wamekwisha kuwekwa mbele ya vyombo vya sheria. Washiriki wanahimizwa pia ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kurikodi ukeukaji wa haki za kibinadamu na kuweza kutumia vizuri njia za haki za kimataifa kwa ajili ya kuweza kusaidia waathiriwa kuweza kupata haki yao. Turudi mara tena mjini Kinshasa. Kama vile tulivyoelezeni kunako mtasari wetu wa habari, muungano wa madaktari huru Silimed kwa kifupi umeweza kufungua mashtaka. Ilikuwa ni hapo jana siku ya 4 tarehe 16 mwezi huu tunao dhidi ya askari polisi kunako mahakama ya kijeshi. Hiyo ni baada ya polisi hao kuweza kuwashambulia madaktari waliokuwa wanaandamana katika amani mbele ya Wizara ya Afya hapa mjini Kinshasa. Katibu mkuu Silimed Daktari Andre Kasongo amesema lengo ni kuweza kuhakikisha madaktari walioweza kuteswa wanapata haki yao. Ameeleza pia kuwa baadhi ya askari polisi wamoja waliweza pia kupiga madaktari hao wakati ambao walikuwa wakidai haki yao. Yuko kwenye simu yake Blaise Ndongala Mayanda akitafsiriwa naye Ronli Tibonera. Kama mnavyojua, madaktari wako katika harakati za kudai mshahara wao, na ni kwa hiyo walienda kunako Wizara ya Afya ili haki yao iweze kulipwa. Lakini cha kushangaza, jana asubuhi walipoamka walimwangiwa maji, wakapigwa na polisi waliotumwa katika Wizara ya Afya, kisha wakaenda kwa waziri wa afya. Kufika hapo wakapigwa, wakatukanwa, na hii yote haikuwaachwa bila kuguswa. Na ni kwa hiyo tumekuja kuwasilisha malalamiko kwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Hii ni dhuluma ya wazi dhidi ya wasomi wa taifa wanaofanya kazi chini ya shida kadhaa, hususa tatizo la Ebola. Hawa wameonekana ni wahanga, hata kuna kwa mmoja ambao wamekuwa wakifariki kutokana na Ebola. Kupitia kibarua hiki ambacho tumetoa kwa mkuu kiongozi anayeshughulikia masuala ya haki, inaomba mapolisi wale waweze kufuatiliwa ili waweze kujua ni nani aliwapatia umri ya kuweza kupiga wenzetu na tuweze kumfuatilia kisheria. Hatua hii inakuja wakati madaktari wanaendelea na mgomo wa kuweza kudai kuweza kulipwa mishahara yao na kuweza kuomba waweze kuwekwa kwenye orodha ya malipo ya serikali na kuweza kuboresha mazingira yao ya kazi. Tukiwa jimboni kaskazini mara tena, vifaa vya kunawia mikono vimeweza kuongezwa tangu mwanzo wa wiki hii katika lango kuu katika soko la Kilokwa mjini Beni. Huduma za usalama pamoja na uhimizaji wakati ule wanakuwa basi wakikumbusha raia kuweza kufuata kwa makini hatua za kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Kananga.
Katibu tendaji wa chama cha SID katika Kasai Central, Eli Mputu Kalumba, aliweza kukamatwa, ilikuwa ni siku ya 4, na kuweza kuzuiliwa katika ofisi ya ANER. Sababu za kuweza kukamatwa kwake bado hazijaweza kujulikana. Chama chake kinataka aweze kuachiliwa huru bila masharti yoyote. Kukamatwa kwake kumeweza kutokea baada ya mkutano wa maandalizi ya maandamano yaliyoweza kupangwa tarehe 12 ya mwezi huu tunao zidi ya mabadiliko yanayoandaliwa ya kikatiba. Mbujimai. Shughuli za kiuchumi zimeanza kukua mara tena katika eneo la Lukalaba, tukiwa jimboni Kasai Oriental. Hiyo ni baada ya kuweza kupata moto wa umeme maeneo hayo. Eneo hili limeweza kuwa kwenye takriban ya kilomita 15 kutoka Mbujimai. Maduka ya vyakula mbichi, maji ya baridi ya kwenye sashe vinaongezekwa na uchuuzi wao kuweza kuleta maendeleo katika eneo ambalo kwa muda mrefu hawakukuwa na moto wa umeme. Unaifuata ni Radio Okapi toka mjini Kinshasa. Punde ni kipindi cha pili cha taarifa hii. Radio Okapi, invité en Swahili. Tumempokea Higi Katembo kama mwaliko wetu wa siku. Huyu ni kiongozi wa mradi ya jibu kwa janga la mafuriko ya mto mjini Kindu jimboni Maniema. Mradi hii yatekelezwa na shirika la kimataifa la haki za mtoto, mwanamke na wanaume wajane Midefeops. Familia 800 ya wasirika wamefaidika tayari na msaada wa kipesa ili kuwaruhusu wajenge mahali pengine watakakoishi kwa usalama. Higi Katembo utoa maelezo zaidi alipojiana na Florence Kizalunga. Higi Katembo, jambo. Jambo sana. Leo mmefikia ukomo ya mradi kuhusu wahanga wa mafuriko ya maji katika Jito Kongo ndani ya mji Kindu. Naweza kutuambia mumefikia ukomo, eti mumeweza kufaulu ma objectif yenye mliweza kuandaa? Asante sana kwa neno. Kweli tumefanya miezi 2 ya kazi, na kwa leo kabisa tumefikisha ukomo ya kazi yenye tuliandaa. Sasa na ile ilikuwa kazi ilifanyika madomene fulani, na ile madomene vraiment tulikuwa na target ya kusema tufikishe 800 menage kwa kuisaidia katika cash, kuipatia franga. Tuliona sante jo wapate matibabu ya bure muda miezi 3. Tuliwagabulia madawa ya kutia kumaji kwa sababu wakuwe na kunywa maji ya usafi. Tuliwapa makite d'hygiene ya wanawake na wasichana wenye umri ya kuzaa. Tuliwapa masensibilisation kubaimarisha juu masensibilisation ya bonne pratique d'hygiene, na vile ma centre de santé tulizipa madawa. Centre de santé 3 tulizipatia madawa, na tukajenga ma toilette kuile ma centre de santé 2, na vile tulikuwa na kazi ya reduction de risque ya catastrophe. Mwile kazi tulipatia ma service étatique ya kugere ma base de données juu ya kusurveiller ile ma montée des eaux, juu tukwe tunajua mai na jikomporta namna gani mwaka. Vile tukafanya kazi ya kusensibilize watu juu ya ma violence basée sur les genres, na ile kazi yote ilifanyika na vile wale watu walijitukiza kusema wamekuwa victime ya ile ma violence walipata ma prise en charge psychologique mais aussi na prise en charge médicale. Msaada huu tunajua kwamba Jito Kongo maji imekuwa imefurika kila mwaka umbalimbali na gisi ilikuwa miaka zingine. Sasa wakati ninyi mwasaidia hawa watu kunamna kama hiyo, mmeweza kwamba mmewasaidia kweli? Kwani mwaka ijao mtaweza tena kurudi? Ndio tuliwasaidia jukuko, ndio maaktivite ya urgence zenye ziko zinafanyika pale, na saa zinafanyika zinaisha, lakini kuko ingine maaktivite saa zile za sensibilisation zinatayarisha wakaaji wajue namna kufanya kila wakati maji inakuwe, na ile connaissance ya ile comportement wanapasha twala inapunguza vulnerabilite yao fasi ya ile problem. Iko saa vile ile ma sensibilisation jua kujua nini utafanya mbele ya mafuriko, saa ya mafuriko na kisha mafuriko, namna gani unapasha jikinga. Ile ni makazi zenye zinatayarisha watu kwa kusema bana za perennisation. Saa vile ile makazi ya reduction de risque ya kusema mtu inakuwa surveiller kujua inapanda wakati gani, na saa inapanda inomba kukue ma alerte watu wajue mtu inapanda, na wakijua kweli wataepuka kwa haraka
mpaka ile mafaa ya maji kupanda. Wakati mlikuwa mkiendesha hiyo mradi wenu, magumu gani kubwa ambapo mliweza kukutana nayo? Magumu kabambi kabisa tulipata ni ile magumu ya disponibilite ya bitu vya kupatia watu hapa lokalma. Meo si magumu tulipata kwa sababu watu waliguswa na maji balikuwa wengi kushinda ile 800 yenye tulifanya. Juma liste za mbele zilikuwa na 1117 menage zenye zilikuwa identifie. Sasa ile kuchagua watu wenye wanapasha twaliwa kusema wapajikute mwile 1800 ilikuwa kazi kabambi sana, na ilileta malalamiko mingi kwa wakaaji, na lakini kabisa tuliweza kuwafasiria makriteri juu ya kusema tuweze kufika kwa wangu tumefanya. Sasa umetumika muda wa miezi miwili, kama wakikuomba uweze kuleta ombi moja kwa ajili ya watu hawa wenye kuishi pembeni ya Jito Kongo, unaweza kupana ujumbe gani? Ujumbe napasha kupana ni kusema watu wanajua wiko kati ya nafasi ya maji, mazone ya riski ya maji, wanapasha anja waza kufikiria kesho ama kesho yake watafanya namna gani jile maji sikuwe na wapiga kila mwaka. Ni vigumu sana mtu akuwe fasi kwenye anajua kila mwaka mwezi fulani maji itakuya na ni bomole iniharibishie vitu. Ni muhimu kuwaza kuhama katika ile maeneo na kuenda fasi kwenye kuko usalama na security yao. Watu waprendre conscience na ile riski juu wapate kujikinga katika ile maafa. Ige Katembo, shukrani. Na mimi nakupigia shukrani vile vile. Radio Okapi, dossier en Swahili. Kurejesha tabasamu na tumaini kwa watoto, hayo ndio kazi inayofanyika mjini Goma na shirika la kimataifa Smile Train kwa faida ya watoto waliozaliwa na mdomo kupasuka ama bec de lièvre. Kwa ushirikiano na hospitali Heal Africa, CPCA Virunga na Bethesda, shirika lile lajihusisha na kuwahudumia watoto wale kiafya. Shida hiyo yaonekana toka kuzaliwa, na ili kusherehekea uponyaji wa watoto kadhaa waathirika, Smile Train iliandaa hivi karibuni sikukuu ya tabasamu pamoja na familia za wanufaika. Rosalie Zawadi alihudhuria sherehe hiyo. Hapa ni ripoti yake. Mtoto wa Leontine alipozaliwa, furaha ya mama huyu haikudumu kwa muda mrefu. Anakumbuka huzuni aliyohisi wakati huo alipomtazama mtoto wake ambaye hakuweza hata kunyonya mwenyewe. Sasa nilimzaraka juu mie hakukuwa wa kwanza, nilikuwa nishazara wa kwanza wa midomo, naye na baisha mtengeneza. Yeye akakuya na ni wa pili. Akakuya yeye na iko wazi mshingo fasi yote. Kuvipokea ikakuwa nguvu. Kaingiza kwanza manunguniko, nikajiuliza mtoto atanyonya namuna gani. Nikapima kumupa riziba, haikukamataka. Nikakamulia kurupao, nikamumwangia mkinywa, mtoto akapoteza ufahamu. Wakaenda mtengeneza pa munganga. Wakati bali mtengeneza wakanifundisha ginzi mimi naweza ishi na mtoto, kumkunyisha maziwa, nisikwe na mtingiza kisha kunya vile, nikaishi naye maile mafaso za kumuchunga. Maaki kakuwa kazi yangu, nisimpokeze mwingine. Maake kumunawisha ni munawisha na utaratibu. Lakini leo huzuni hiyo imetoweka sababu mtoto wake amemaliza sasa kipindi kirefu cha matunzo. Alianzaka mtunza na njoo iko na miezi 6 mpaka leo. Wakamfanya operasio turu ya kwanza kwa Afrika na amekuwa na mwaka mwana nusu ya kutengeneza kameza bugari alikuwa nayo. Operasio ya pili wakaifanya na amekuwa na miaka 6. Wakatengeneza tena operasio ya 3 na amekuwa na miaka 10. Na hapa tena wametengeneza ingine na amekuwa na ile 12 na kuvuka. Na mtoto yuko na miaka ngapi? Iko na 23. Dr. Steve Kisembo, mkurugenzi wa matibabu katika hospitali kuu ya Virunga, afurahia mpango huu wa shirika Smile Train unaosaidia watoto waliozaliwa na midomo ya kupasuka. Kwani mtoto anayekomaa na shida hii anapitia magumu mengi. Shida ya kwanza iko shida ya muonekano ambayo inasumbua watoto na kudharauliwa na wengine wanaokomala nao ndani ya societe. Shida nyingine pia ni ya kusema, wanakuwa wameshindwa kusema kama kawaida. Lakini shida nyingine ni pia ya kunyonya, wanakuwa watoto wadogo wanaweza kushindwa kunyonya normalement,
na ile inatumana mtoto asikomale kama kawaida. Tulikuwa leo na wengine waliopata hii matibabu, na leo wanakuwa na furaha, wanaendelea na masomo yao. Hata hivyo, madaktari wanaoshiriki mpango huu wa Smile Train wanalaumu hali ya kuwa ukosefu wa usalama na ugumu wa kufikia maeneo fulani jimboni Kivu Kaskazini vinakuwa vikwazo vinavyochelewesha matibabu ya watoto wengi. Goma, Rosalie Zawadi, Radio. Huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari. Jina langu ni Jeremy Baraka, niliyekuwa mtangazaji na msimulizi wako. Alengoi ndiye alikuwa fundi mitambo wetu. Taarifa iliyoweza kusimamiwa naye Jean Desire Kanyama, kwa usimamizi wake Lievin Mbwinga. Kwa niaba ya timu lote la masafa ya Amani Radio Kapi, tunawatakia jioni njema ya uheri na fanaka. Bye bye.